Useme Kenya sasa tu tupate bangi, ulaaniwe na ufe kabla ya wakati wako. Goma. Hata mimi nina haki ya kuongea. Nimesema katika jina la Yesu, hamutaleta laana Kenya ya kuua watoto na bangi. Hapana. Mimi sitafanya maandamano kwa barabara. Hata kilomita 10 kuombea hiyo jabu, niko na uwezo wa kusema nitakontrol kwa anga. Nitakontrol. Nitakupiga na kitu hujawahi kuona. Sababu you don't care. You don't care, but tutakuonesha you care. Na museme Kenya sasa tu tupate bangi, ulaaniwe na ufe kabla ya wakati wako. Goma.